juice zako unakunywanga, unatoa kwa fridge direct na unakunywa. Mama si hata wewe unakunywanga. Unaona nikikunywa. Unaona ninaweka hapa na ngoja ini. Iishe baridi. Lakini unatoa tu naweka kwa mdomo. Unajua hiyo baridi ni mbaya. Sawa, ndakuwa nangoja ipoe lakini imefungana. Ai. Oh, Fina. Hii ni mate. Umeniweka mate. Unanisinisia. Na kwa pia kasi zingine unafanya tabia hizi. Sio mate. Hebu ona. Na unaniambia si mate. Sijipanga. Huwezi kufuga hiyo mdomo kinisisi. Bad manners. Sijipanga. Hebu kuja. Kuja hapa. Kuja nikwambie. Aje? Hebu kuja nikwambie. Nimekutaka tabia unafanyana kama mtoto mdogo. Sijipanguze mate na ni makamasi. Hebu kama unipanguse. Hapana. Kuja na safi tu nipanguse hiyo mate umenimwagia, hebu ona. Tabia. Nipanguse haraka. Nasikia nini? Nipanguse. Ni hii. This juice. Sorry.